إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل ونشكره وهو على كل شيء قدير ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الكلام كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار كتيك ملانغو 55 ملانغو فضل الزهد في الدنيا فضيلة زكويبا مغونغو دنيا والحث على التقلل نهيميزو لمتو كويندا أوباندي وأوشاتي زايدي منها كتك دنيا هيو وفضل الفقر نفضيلة ذا فقير فيلي فيلي kwani humkosesha mtu wajibu mwingi ikiwa ufakiri atakuwa nao na ufakiri ndio unaoweza kumfanya mtu amkumbuke Mola wake zaidi kuliko kuwa na uwezo wa kipato mwenye kuwa na kipato anakuwa mbali na Mwenyezi Mungu zaidi lakini ufakiri usiuchukie sana kubali pokea mikono miwili utakufanya utulie katika ibada na utakufanya umkumbuke Mwenyezi Mungu sana wengi waliokuwa na mali wameonekana kuingia katika janga la kidunia na hatimaye wakapata mwisho mbaya tulisoma hadithi 14 katika mlango huu wenye hadithi 34 tumesoma 14 na leo inshallah tutaondokea kwenye hadithi nambari 15 au kwa vitabu vya wengine hadithi nambari 471 tangu kuanza mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin waan ibn Umar na tunapokea mafunzo ya mtume katika mlango huu kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma radhi za Mwenyezi Mungu ziwendei na baba yake qala amesema أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي أو بمنكبي يوتن بيلا ذو صوما لنكما أخذ وهابا إتكو ونمعانا أمسك ألي كماتا رسول الله مجنب من يزمونه بمنكبي ما بيغا يانغو مويلي au bimankibi bega langu hayo ni kama tamtume faqala inaonyesha hapo mtume alikuwa na jambo muhimu anataka kumwambia huyu Abdullah bin Umar alipomshika bega mtume akasema kun fi dunya Abdullah bin Umar kuwa katika dunia ka annaka gharibun kama kwamba wewe ni mgeni uliyewasili pahala ugenini mgeni
hana mustaqim pale pala, kwa hivyo yuko katika hali ya kukaa kwa muda, hajipoteki moja kwa moja, akajiachilia ovyo, ikawa kama kwamba kushafika pale pahala hali ya kuwa yuko genini, kaja mara moja tu. Mtume baada ya kumshika bega Abdullah bin Umar akamwambia, kun fi dunya ka annaka gharibun, kuwa katika dunia hii kama kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au ni mpita njia. Kuwa namna kama hiyo duniani tasare sana, ukijifanya ni mgeni na ni mpita njia tu, na kwamba si kwenu. Unapita njia ukielekea wapi? Unapita njia ukielekea kwenye mastakimu ya milele akhira. Na hapa duniani pafanye ni pahala uliokwenda mara moja kambini kwa ajili ya machumi, umekwenda kuchuma. Kwa hivyo jiandae kwa ajili ya maisha ya milele. Nyumba yako yote akhira utaijenga hapa. Kitanda chako utakiweka vizuri hapa. Fanicha zako za ndani ya nyumba utazitengeneza hapa. Matayarisho ya kuwa nani atakuwa ni mkeo au nani watakuwa wakezo, hapa ndipo utapojiandaa kwa kujiona kwamba huko baadaye utapata wake wengi sana. Lakini ukipoteza nyendo, ukizipoteza hatua, kama ukufahamu dunia hii hapa ni pahala gani, basi utakuwa ni muflis kwa ajili ya maisha ya akhira. Hutakuwa na nyumba, hutakuwa na fanicha, hutakuwa na mke kule, hutakuwa na lot, isipokuwa utakuwa na adhabu kubwa mno zisizokadirika na hazina mwisho. Allahu yakulu fi kitabihi al-aziz, tumesoma aya hizo baadhi yake kwenye mwanzo wa mlango, ya'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahun. Mwisho wake Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anakumbusha viumbe kwa kusema tamko la i'lamu, tambueni, kaeni mkijua. Napenda mfahamu, labda hamlijui lengo. Naona mmeghafilika viumbe, mmesahau. Napenda nikujulisheni, annama, hakika si vingine. Mwenyezi Mungu anatumia chombo maalum, adatu hasrin wa kasrin, annama, hakika si vingine isipokuwa alhayatu dunya, maisha haya mnoyaona ya ulimwengu haya, kwa uhakika laibun, ni mchezo, si maisha kweli. Walahuna, ni upuzi. Wazinatun, na ni mapambo. Watafakhurun bainakum, na hapa ni pahala pa kujifakharisha baina yenu. Watakathurun fil amwali wal auladi, na kujilimbikizia au kushindana na wengine kwa wingi wa mali na watoto. Kamathali ghaithin, ni kama mfano wa mvua inaponyesha katika ardhi hii. Ajaba alkufara nabatuhu, humpendeza au huwavutia wakulima mimea yake. Lakini hatimaye inakuwaje mimea? Inakaa maisha, thumma yahiju, kisha inakauka. Fatarahu musfarra, utaona imepiga rangi ya manjano, haipendezi hata kutizama, shakauka. Thumma yakunu hutama, kisha baadaye inakuwa ni mabua, mapepe, pumba, makapi. Lakini wa fil akhirati adhabun, mwisho haitakuwa hapo. Na huko akhira, mtu wakati dunia haikuwa na maslahi na yeye, yani hakuwa na kitu cha kudumu, inamalizika na yeye mwenyewe. Wa fil akhirati adhabun shadidun, na akhira anapambana adhabu kubwa mno. Na kwa upande wa pili, kwa wale waliofahamu dunia kitu gani, wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na kuna msamaha utokao kwa Mwenyezi Mungu na radhi nyingi. Hatimaye Mwenyezi Mungu aya ameianza, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun, na anaimaliza wa mal hayatu dunya, na wala hayakuwa maisha ya kidunia, illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe, lakini si za kweli, za kudanganya,
za kumfanya mtu ababaike kidogo, kisha baadaye aje akae kinywa wazi, ah, sikujua kama niweza kupita tu, sikujua kama za kudanganya tu. Bas bwana mtume akamwambia Abdullah bin Umar, kun fi dunya ka annaka gharibun au aabiru sabilin, kuwa katika dunia hii kama kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia tu, umefika pahala wewe ni transit, unangojea chombo pale, labda unabadilisha ndege tu. Basi kwa hivyo pale kama una akiba yako usiimalize pale, unakwenda safari ndefu, unakwenda pahala pa milele, basi chukua akiba yako kwa hala huko. Wakana Ibn Umar baada ya kupokea mafunzo haya kutoka kwa mtume, na baada ya kushikwa bega kwa mapenzi makubwa mtume kamkamata bega kwa kumuashiria kwamba anataka kumwambia maneno mazito, basi alikuwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu yakulu, na yeye sasa akisema kuambia watu, anamwambia mtu, idha amsaita, itakapo kuingilia jioni. Neno hili idha amsaita, ai dakhalta fil masai, utapoingia jioni mja katika uhai wako umeiwahi jioni. Wa huwa lugha, nayo kilugha, minazawali, jioni ni kuanzia mtenguko wa jua wa mchana kuelekea ila nisfi laili, mpaka nusu ya usiku, muda wote huo unaambiwa almasai vile vile. Idha amsaita, wakati utapofika jioni, fala tantadhiri sabaha, usikae kuingojea asubuhi. Asubuhi Allahu ya'lam kama utaipata. Hivi ndivyo alivyofahamu Abdullah bin Umar kwa maneno ya mtume ya kwamba kun fi dunya ka annaka gharibun au aabiru sabilin. Yeye katika fahamu yake, na yeye pia akiwaambia watu, idha amsaita, ukibahatika kuifikia jioni, fala tantadhiri idha amsaita fala tantadhiri sabaha, usikae kuingojea asubuhi, ukawa una guarantee kwamba asubuhi tutakutana, labda utie insha Allah katika mipango yako na miadi yako, akipenda Mwenyezi Mungu. Kama akupenda, basi hakuna kuamka, hakuna kutikisa mguu wala mkono. Mwenyezi Mungu asipotaka kuamka mtu amki. Ndiyo maana tamko la insha Allah ni muhimu sana kwa Muislamu. Hata Mola wake mtukufu Muhammad anamwambia, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada. Kabisa usiseme Muhammad ukakata tu li shay'in, kwa jambo lolote, kwamba mimi nitalifanya kesho. Usiseme hivyo, illa an yasha Allah, isipokuwa pale akipenda Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tia kitu insha Allah. Tena wadhkur rabbaka idha nasita, umtaje Mola wako kwa tamko la insha Allah, pindipo ulisahau wakati ule unatoa ahadi ile umesahau, basi baadaye ukikumbukia, no, sikusema insha Allah. Basi wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi, na useme huenda akaniongoa mimi Mola wangu, li aqraba min hadha rashada, nikakurubia kwa jambo langu hili kulifikia kwenye uongofu wake. Kila wakati insha Allah, ukiwa shaipanga shughuli, basi insha Allah ikifika salama usalimini siku yenyewe, kama Mwenyezi Mungu atataka jambo lende lifanyike kama lilivyopangwa insha Allah. Wa idha asbahta, pia kiendelea Abdullah bin Umar kusema, na endapo itakufikia asubuhi. Na neno hili vile vile, wa idha asbahta dakhalta fi sabahi, utapoingia katika asubuhi, wa huwa min nisfi laili, na asubuhi inaanza kutizama Kiarabu, kuanzia nusu ya usiku pale saa sita na dakika moja tayari ishaingia asubuhi. Ila zawali, inaendelea mpaka mtenguko wa jua saa za mchana dhuhuri. Kwa hivyo ukibaktika katika uhai, wa idha asbahta, utapoingia katika wakati wa asubuhi vile vile, fala tantadhiri almasaa, usikae kuisubiri kwa uhakika jioni, utakalo kulifanya lifanye haraka haraka, hususan jambo la kukupatia faida kwa maisha ya baadaye, lifanye haraka haraka.
kama kuna kumtazama mgonjwa nenda haraka upate thawabu za kumtazama mgonjwa, na kama kuna kitu unataka ukitoe sadaka kitoe kabla hujazuiliwa mikono na miguu na mdomo, fanya haraka haraka, kwani inakuja hali hiyo baadaye, mkono hautotikisika, mguu hautotikisika, na wala kauli ya kusema mpelekeni fulani kitu fulani itakuwa basi, na waliopo hawajui kama wewe nia yako ilikuwa kadha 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 kadha, hawajui. Salatan tadhiri almasaa, ukiingia asubuhi vile vile usikae kuisubiri jioni vile vile. Na akiendelea kusema Abdullah bin Umar, wa khudh min sihatika, chukua nafasi kutokana na afya yako, kutokana na uzima wako, nafasi ile itumie vizuri, limaradhika, kwa ajili ya ugonjwa wako. Iko siku utakuwa mgonjwa, wewe kama ni binadamu, basi Mwenyezi Mungu iko siku atakutumia, atakupa nani utumishi maalum, umtumikie, akutizame Mwenyezi Mungu utasema nini katika maradhi, atakusudia Mwenyezi Mungu akusafishe madhambi, na atakupa jambo ambalo litaweza kuondoa madhambi yako ulionayo. Na kuna mengine liko hayaondoki hivi hivi, ila upewe kitu kimoja kizito hivi katika afya yako, katika mwili wako, upewe kitu kizito. Halafu unatizama namna unavyokwenda nayo maradhi yale, namna unavyomtaja Mwenyezi Mungu, namna unavyosikitika. Masikitiko yako unasikitika vipi? Unamshtaki Mwenyezi Mungu kwa viumbe, au unamhamid na kumshukuru na kumsifu, na ni kwamba amekupa jambo na mapema ili kukusafisha madhambi yako na unashukuru. Wal maradhu yaghfiru dhunub, na maradhi dasturi yake yamewekwa ni chombo cha kumsafishia mtu madhambi. Imepokewa katika hadithi al-Qudsi al-Jalil kwa Mwenyezi Mungu anasema, la ukhrija 'abdan min ad-dunya, simtoi mimi mja katika dunia hii, wa uhibbu an arhama, na huku nikitaka ni mrehemu, hata uwafiyahu, mpaka kwanza nimlipe, bikulli sayyi'atin, kwa kila ubaya, kana amilaha, aliyokuwa kaufanya yeye, nitamlipa kwa moja katika haya, sukuman fi jasadihi, nitampa ugonjwa katika mwili wake, ndo ninamsafisha vile. Ikiwa nataka kumrehemu, la ukhriju 'abdan min ad-dunya, simtoi mja duniani, na mja huyo, wa uhibbu an arhama, napenda kumrehemu, nampenda aje akhira akiwa safi, simtoi kwanza duniani, hatta uwafiyahu, mpaka kwanza nimlipe, bikulli sayyi'atin, kwa kila ubaya, kana amilaha, aliyokuwa akiufanya yeye, nitampa sukuman fi jasadihi, ima ni ugonjwa katika mwili wake, au iktaran fi rizqihi, au nitampa makadirio, upungufu katika kipato chake. Namsafisha madhambi kwa mtu kumpunguzia kipato, namtizama atavyostahimili, nampa mtihani mkubwa, mambo yake haendi vizuri, wakati ule jijue tu kama do, Mwenyezi Mungu sasa ananisafisha, na nilikuwa nacho na nikitumia sana, na nilikuwa simkumbuki, la kweli lisemwe, huko ndiko kuzuri kupita binadamu. Nilikuwa nacho, nimetumia sana, nilipewa sana, na jeuri liliandama, nilikuwa na kibri kifuani mwangu, nikisema na watu vibaya vibaya, sina haja na mwenye kutaka shida, wala sina haja kumsaidia mtu, lakini sasa Mwenyezi Mungu ameniona na ananilipa, na ni kwamba anansafisha madhambi yangu, basi hayo ndo vema kuwa nayo mapema mtu. Au ikdaran fi rizqihi, au musibatan fi badanihi wa ahlihi wa malihi, au mtampa mtihani wa msiba kuanzia mwilini mwake, kwenye mali yake, au kwenye watoto wake, nampa msiba, namtizama, atanishukuru vipi? Atanikumbuka vipi? Nataka ni mrehemu. Wa idha baqiyat lahu sayyi'atun, na huenda likabakia ovu moja ambalo halikuweza kufutika kwa maradhi wala kwa nini wala kwa nini. Mwenyezi Mungu anasema likibakia jambo ambalo zito mno, halifutiki kwa maradhi, halifutiki kwa mtihani wa mali, kwa mtihani wa watoto, halifutiki, ile kosa kubwa,
basi mizimu anasema shaddatu alayhi sakaratul sakaratil mauti, humfanyia uzito wakati wa sakaratil mauti, nikampa mtihani mgumu zaidi. Hatta yalqani, ili aje kukutana na mimi mja wangu huyo, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku aliozaliwa yeye na mama yake. Kayaumi waladathu ummuhu, kama aliyekwenda kuhiji na karejea kwenye hija mabrura, hajja mabrura, na mfanya kawa kama kwamba kazaliwa upya. Hayo ndiyo mambo Mwenyezi Mungu anavyoyaendesha kwa mja wake. Kwa hivyo Abdullah bin Umar anasema wa khudh min sihatika, chukua nafasi wakati unapokuwa mzima, kila kitu unakiweza, unaweza kwenda kwa miguu yako maili nyingi bila hata kujihisi kama umekwenda maili nyingi, basi fanya upesi mambo hayo. Tumia uzima wako limaradhika kwa ajili ya siku zako za ugonjwa, iko siku utakaa kitako pahala. Unangojea mpaka aje mtu asukume kigari, mpaka apite mtu ambaye ana huruma na wewe, unamuomba mtu, hebu nisukume kidogo mpaka pale tu dukani, mwenyewe huwezi tena. Kuna wakati unafika mgumu zaidi wa mambo ya kuondoshwa stara zako, sasa ikawa ni aibu tupu, huwezi kukoga mwenyewe mpaka ukogeshwe. Vyema unao wanao wa kukustiri, je, huna mwanao sasa? Na kuna wakati unakuja kwa binadamu hawezi hata kustanji mwenyewe, haja ikiwa kubwa au ndogo, mpaka aweko mtu amstanjishe, mikono haifiki huko. Hii poa nayo mikono kamili, lakini haiendi. Basi wakati ulipokuwa mzima na afya yako, muabudu Mwenyezi Mungu, usifanye dharau. Tekeleza fardhi zako ulizopewa, na vile vile sunna usiziwache, jipambe kwa sunna vile vile. Usiwe unasema nitaanza kesho, nitaanza kesho, nitaanza kesho, na umri unakwenda zake. Tangu nywele nyeusi tititi mpaka sasa zimeanza kubadilika, sehemu fulani ya kichwa pande kulia ushaanza kuchange color za nini, rangi za nywele nyeupe sasa zimekuja. Hata ukijitahidi kutia hina, kutia rangi, upuzi mtupu, zinakuja tu nyeupe. Shaanza kubadilika sasa, uso unakwenda zake, ulikuwa uso mwingine sasa kwa mwingine. Unaanza kufanya mapeto kila pahala, uso unafanya mapeto, kwenye tumbo mapeto, kila pahala unabadilika sasa. Tangu ulikuwa unaweza kusprint mwendo wa kasi na watu wakasema fulani ameweka rekodi ya dunia, amekwenda masafa ya mita 100, amekwenda masafa ya mita 200, 400 kwa mwendo kadhaa, nukta kadhaa katumia. Sasa wewe na zile mita 10 tu, sijui saa ngapi unafika mita 10 na burura, na ukifika uhoi upumzike, una hema sana, taabani sana, pumzi ziko juu juu, shabadilika. Basi wa khudh min, hapa kasema maneno makubwa Abdullah bin Umar baada ya kupokea kwa mtume maneno yale, ama kasema ni makubwa sana. Yeye kaambiwa maneno mawili matatu kwa mtume, lakini alimfahamu vizuri bwana mtume, kona du kanambia maneno makubwa, kun fi dunya ka annaka gharibun au abiru sabilin. Basi yeye aliplus, alifahamu sasa, ikawa yeye ni mwalimu mwingine badili ya mtume, ikawa anawaambia watu sasa, wa khudh min sihatika limaradhika, chukua kutokana na wakati wako wa uzima kwa ajili ya siku zako za ugonjwa. Jikumbuke kwamba wewe ni binadamu, ziko siku utalala kitandani lazima. Ikiwa umri wako ni huo ulionao sasa hivi, au wakati mwingine umri ushakuwa mbali kabisa, lakini iko siku utatumika, talala pahala. Basi kwa hivyo pale ulipokuwa mzima, kama kuna kitu kusoma, tafuta ilmu sasa hivi, naenda fuatia, jitayarishe sasa hivi mzima. Unaziweza harakati, naweza kujihangaisha. Utakuja wakati uwezi tena, unatamani ila iti ngekuwa na miguu yangu na mimi ngilikwenda pale pahala nikasikiliza Mungu anasemaje. Wapi? Wakati umeutupa, wakati umekushapotea, na wakati ni mali sana, haumgojei mtu. Wa min hayatika, akamwongezea mwingine Abdullah bin Umar, mtu akimwambia, anamwambia nachukua kutokana na uhai ulionao. Limautika, fanya mambo kwa ajili ya mauti yako. Sasa hivi si uhai,
basi iko siku utafumba jicho, iko siku pumzi utakuwa huna, yani utageuzwa jina badala ya fulani, utaitwa maiti. Watu hawatosema kwamba Shaabani kisha kwenda msikitini, hapana. Wataulizana kwa ni maiti kisha pelekwa msikitini. Kwa mfano mtu kwenda mazikoni anauliza maiti, na sio Musa wala Isa wala Suleimani wala Saleh wala Idrisa. Haseme jamani Idrisa vipi le chapelekwa, hapana, jina jingine kabisa. Shakuwa maiti sasa jina lako, maarufu wako sasa ni maiti. Kwa hivyo chukua min hayatika, na kutokana na uhai wako huu ulionao, fanya mambo limautika kwa ajili ya mauti yako. Na ingelikuwa ni maskhara maneno haya, basi watu wangeyapinga, watu wangeyakataa, watu wangebeza kama wanavyobeza baadhi ya mambo mengi ya Kiislamu. Mara msikie mtu anakwambia ya kwamba wacheni kuzaa sana na msitegemee riziki iko kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anabeza mtu. Fanya upuuzi. Na laiti ingelikuwa hakuna kufa, watu wangelilibeza kweli kweli jambo hili. Atikufa, atikufa. Maana wengine wako wanaosema ya kwamba mimi nashangaa kijana mdogo anakufa karibu karibu, yeye ana guarantee ya kwamba mimi hapa nitaishi mpaka kadha kadha kadha. Mwenyezi Mungu anamwambia wewe sasa hapo unataka bari hapo sasa. Sasa nitakukunja. Nitakukunja na dunia ijue. Tena watahangaika watu, watumie kila aina ya vyombo ili uhuiki, uhuiki tena na kukamata sasa. Dharni wa man yukadhibu bihadha alhadith, niachie mwenyewe Muhammad na mwenye kupinga mazungumzo haya, niachie mie, niachie mie na uwezo kamili. Wewe kazi yako tangaza tu, na kila atakaye kupinga basi niachie mimi. Sanastadirijuhum, tumu katika kuwaburura watu, tunawavuta kuja katika mikono yetu. Min haithu la ya'lamuna, katika hali ambayo wenye hawaitambui. Najitazame nywele zake tu kwanza zilikuwa vipi, sauti yake hapo alipokuwa akisema sura nyuma ilikuwa vipi, hakutaki mikrofoni, hakutaki nini, anapasua na mtu aliyokuwa huko anasikia fulani huyo anazungumza sasa hivi. Sasa hata akiwa nayo mikrofoni hawezi tena kusema, anangona anangona. Shambadilisha Mwenyezi Mungu zamani mja wake. Kwa hivyo Abdallah bin Umar akisema chukua, tengeneza vile vile, wa min hayatika limautika, kutokana na uhai Mwenyezi Mungu atakaokupa, fanya mambo ili ukaipate salama kwa ajili ya mauti yako. Usijoka udharau uhai. Uhai ni rasilimali yako kubwa. Uhai ni utajiri. Kila ukiamka asubuhi uhai, na ukaona ukitikisa mkono unakubali, ukiutikisa mguu unakubali, hebu kichwa, hebu niiname, hebu niseme, ah, basi una mali nyingi wewe. Wewe ni mtu ambaye una mali nyingi, madhali sauti yako inafanya kazi, masikio yako watu wakisema unasikia, ulimi wako unaweza kutamka utakalo, pua yako inapata harufu nzuri na mbaya, na miguu yako inaweza kuisarifu ukaipeleka kuanzia kidogo kidogo, mwendo wala mwendo wa kasi, unaituma miguu na iamrisha na kubali na kuitikia kwamba sasa miguu yangu nataka najaribu alfajiri hii, nafanya zoezi na kwenda mwendo wa kasi. Uko tayari miguu? Anakwambia niko tayari, bado sikuchoka. Na wenzako hawawezi tena, na wapo duniani unawajua, umecheza nao, umesoma nao, umefanya mambo mengi pamoja nao, uko kwenye hirimu yako, wako kwenye hirimu yako sasa na wewe, hawajiwezi, hawajiwezi. Basi kwa hivyo nafasi ulionayo ya uhai usiifanyie mzaha ukapoteza uhai bure. Katika muda wowote atakaoutumia mtu duniani ambapo hakuutumia kwa maslahi ya akhira, kwa mfano hakumtaja Mwenyezi Mungu, hakumsalia mtume wa Mwenyezi Mungu, basi illa nadima alaiha yawm alqiyam, hakuna jambo jingine isipokuwa mtu atajuta kwa saa hiyo aloitupa mtu siku ya kiyama. Kwa nini hakuitumia kumtaja Mwenyezi Mungu? Kwa nini hakuitumia kukaa pahala akasikiliza tu Mungu anasemaje, mtume anasemaje? Atajuta. Wa min hayatika limautika, hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari. Kalu fi sharhi hadha al-hadithi, wamesema wanavyooni katika uchambuzi wa hadithi hii, maanahu, maana yake, la tarkan ila dunia, usiegeme kwenye dunia, wala tatakhidha watana, na usifanye dunia ni watani wako, ni nchi yako, ni kwenu. Watani maana yake mtu kwao alikozaliwa. Usifanye dunia ni kwenu.
wala tuhadith nafsaka, na wala usizungumze nafsi yako. Maana binadamu kapewa na Mwenyezi Mungu anaweza kujizungumza mambo, ikawa kama kwamba anasema na mtu, kwa mwingine mtu astahimili mpaka inamtoka ile maneno, mwingine kimya kimya hivi hivi huko anakwenda huko anajizungumza mwenyewe mwake. Na wakati mwingine mtu anajenga jumba kubwa huko anakwenda njiani, kumbe anavunja mayai, anakosea kupondwa kwa sababu anapita akisema sana. Hey, leo itakuwa mambo leo. Na simwachi, mwache kwa nini? Tahamaki waliomuona wasema fulani acheka na barabara, kumbe hawajui mwenzao anajizungumza sana. Anamdai mtu na anasema simwachi. Na halafu anasukuma teke kwa anakwenda, kumbe anajibu na baraza. Kumbe anajibu na jiwe. Kumbe nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wala tuhadith nafsaka, na wala usizungumze nafsi yako ukaipa tamaa, bituli lbaqai fiha, kwa kujipa mazungumzo kwamba wewe utakuwa na urefu wa kubaki katika dunia hiyo. Ah, bado nipo, siku zingalipo, wamenishika nioe, nioe, nioe nini? Pema pema yote haya. Usizungumze nafsi yako kwamba wewe ni mja utakaika. Wala bil-i'tina'i biha, wala kuyegemea dunia. Usifanye hivyo. Wala tata'alluq biha, narakusigandamanao dunia hiyo, ili isipokuwa kama una jambo umegandamana sana dunia. Ile kwamba yuko safarini na kumbata ondoka leo kesho kalafu yuko anakarudi, mizigo yake kesha funga funga ameshapeki wakati wote kaondoka manake. Wala tastaghilu fiha, na wala usijishughulishe katika dunia hiyo, bima yastaghilu bihi al-ghadu, kwa jambo. Wala tastaghilu fiha bima la yastaghilu bihi al-gharibu, usijishughulike na mambo ambayo hashughuliki nayo mgeni. Usijitie katika mambo ambayo ukajifanya na wewe sawa sana kazi ya pale. Alladhi, mgeni ambaye, yuridu dhahaba, anataka kuondoka, ila ahalihi ende kwa watu wake, pale na kaji vingine vingine. Na tafsiri hiyo wameitoa maulama, na mwisho wanasema wabillahi taufiki, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kuna kuwafikishwa maana iliyokusudiwa zaidi. Wao wamejitahidi, wameikunjua hadithi, wameichambua, wanasema maana yake ni hivi. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii. Kwanza, akhadha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama biman kibai Abdullah ibn Umar, mtume amekamata mabega ya Abdullah ibn Umar. Kukamata kule kwa hakika dalilun ala mahabbatihi lahu, hii ni alama ya wazi ya mapenzi yake mtume kumpenda sahaba wake huyo. Na madhali mtume kampenda kiasi kama hicho mpaka kumwambia maneno kama hayo, basi na yoyote yule ampende sahaba wa mtume, yoyote yule kama huyu Abdullah ibn Umar ampende lazima. Akimchukia amemchukia mtume wa Mungu, akimchukia amelichukia jambo ambalo kalipenda mtume wa Mungu, atajitia kwenye ugomvi mkubwa na Mwenyezi Mungu. Hii dalili ya wazi ya mtu kumpenda mwenziwe pale anapomkamata bega lake kwamba atakumwambia jambo kubwa. Kamkuta pahala hawezi kuzungumza, anamshika bega kwanza na kumwambia ukitoka hapa ningoje nje na habari kubwa. Na mtu anapomwambia mwanawe kwa kumuasa, basi anamwambia hatosheki kusema kwa mdomo, anataka akamatane naye, sogea karibu yangu, njoo njoo njoo. Anamkamata mabega pale, unasikia sana, mimi mzee wako, mimi nimeona mengi, huwezi kunidanganya mimi wewe, mimi nimeanza kuona jua mwanzo. Nakwambiaje, leo hukwenda skuli utaharibikiwa, hukwenda chuoni utaharibikiwa, sinidanganye mimi. Anazungumza naye mzazi na mwanawe hali ya kuwa amemkamata mabega kwa mapenzi makubwa. Na yule anaanza kuhisi kwa babangu ananipenda sana mimi, ananiambia maneno mazito sana. Hiyo ndiyo ishara mtu aliyofanya pale. Dalilu na ala mahabbatihi lahu, ni dalili ya mapenzi yake mtume kwa Abdullah bin Umar. Wa tanbihihi ila ahmiyati ma yakulu lahu, na unapomshika mtu kitu kama bega hivi ni kumnabihisha, ni kumzindua, kumnabihisha ila ahmiyati ma yakulu lahu, katika jambo muhimu ambalo yeye anataka kumwambia. Kwa maana ukisema kwa mdomo hivi hivi yuko mbali, huenda akachukulia maneno ya kawaida.
lakini wakati unapomuita ukamsogeza karibu yako na ukamkamata bega, basi ni ishara ya kwamba watakomzindua unaomwambia ni maneno mazito. Asikilize kwa makini sana. Vile vile faida nyingine kwenye hadithi hii, almubadaratu ila amali kulli shay'in fi waqtihi. Lengo lake hadithi hii, Abdullah bin Omar kaambiwa jambo na mtume na yeye akaenda kalifahamu akawaambia watu. Madhumuni yake ni kwamba almubadara ni kukimbilia mapema, ila amali kulli shay'in, katika utendaji wa kila jambo, fi waqtihi, ndani ya wakati wake. Usijaribu kupoteza wakati bure. Kama ziko nguo chafu za kufuliwa, basi zifue haraka, wasije wakakusanyika watu kwenye nyumba yako na hujawahi kufanya kitu na hali yako sasa ishakuwa vingine kabisa. Wakiingia wanakuta jaa la taka limejaa, uani kuna nguo, huko mimi kuna nguo, chumbani kuna nguo, juu ya basikeli kuna nguo, jedo. Na wewe ulisema nitafua alafu, nitafanya alafu, fanya haraka haraka. Hujui baada ya dakika 10 Mwenyezi Mungu atakupa jambo gani la kukushughulisha, usiwahi tena kufua nguo zile. Liko jambo litakotokezea, pengine uende kwa mbio tu. Basi hadithi inalenga kumfundisha mwanadamu akimbilie haraka haraka kufanya jambo katika wakati wake. Kila utakachokifanya kifanye ndani ya wakati wake, usingoje halafu halafu. Uzima upo, utumie uzima. Uhai upo, utumie uhai kabla ya mauti. Chochote kipo mifukoni au pa akiba, chochote unacho, basi kitumie kile kitu haraka haraka. Aminu billahi wa rasulihi وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Mwenyezi Mungu anasema muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mtoe, mtoeni mali ambayo Mwenyezi Mungu jaalakum mustakhlafina fihi, amekuwekeeni nyinyi ni watu ambao mustakhlafina fihi, kama kwamba ni wakala wake, na mnabadilishana zamu, mara wanapewa hawa kisha wananyang'anywa wanapewa wengine. Kwa hivyo hicho kitu unacho kwa muda, hivyo kimeingia na kitatoka siku moja, hicho utakuwa mikono mitupu alafu baadaye. Kwa hivyo fanya wema kwa hicho kitu. Falladhina amanu minkum wa anfaqu, ama wale wenye kuamini miongoni mwenu na wakatoa, basi lahum ajrun kabirun, wana malipo makubwa. Wa malakum, namna nini nyinyi? La tu'minuna billahi, bado hamjamwamini Mwenyezi Mungu vilivyo. Wa rasulu yad'ukum lituminu bi rabbikum, na mtume wa Mungu anakuiteni katika jambo la kuamini Mola wenu. Isitoshe, waqad akhadha mithaqakum, kapokea mtume wa Mungu ahadi yenu wenyewe, mmempa ahadi mtamwamini. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni kuamini. Au wama lakum alla tunfiku fi sabilillah, na mbona mmekuwa mna sita sita katika jambo la kutokutoa, jambo la kutoa mna sita sita, mbona mfanya uvivu bado? Wama lakum alla tunfiku fi sabilillah, na ilhali walillahi mirathu samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuwa mrithi wa mbingu na ardhi. Wewe unangojea nini? Kwani yako si yako? Na mrithi sio wewe, utaacha hapa. Mrithi ni Mwenyezi Mungu. Tena wewe kitu gani kimekusibu mpaka kwa unamwona mzito kutoa? Tayib. Basi hiyo ni faida ya pili katika hadithi hii, yani almubadaratu ila amali kulli shay'in fi waqtihi. Faida ya tatu, alhadhu ala ta'ala taqsir al-amali. Mtume au hadithi hii inahimiza juu ya kufupisha matumaini. Matumaini weka, lakini fupisha kidogo, sio na guarantee. Lianna dhalika yad'u, kwa sababu jambo hilo litapelekea ila salahi al-amali, kufanya mambo mema. Jiondolee matumaini kidogo, weka, usifute kabisa kabisa matumaini uwe nayo, lakini usiweke matumaini kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho asubuhi nitafika tu, jioni nitafika tu, hapana. Ya kwamba siku zipo nitafanya, hapana. Weka matumaini kidogo, Mungu akitaka insha Allah, lakini jambo hili litakufanya wewe ila salahi al-amali, ukimbilie sana kufanya amali njema. Wa yunaji min at-tarahi wal kasali, na jambo hili litakuokoa kutokana na mambo ya kupumzika pumzika ovyo, wal kasali, na kufanya uvivu,
itakuokoa jambo hili. Mambo ya kufanya uzembe, kudorora, ajizi ajizi, madhali matumaini, unaogopa sana, unasema ah, pengine nitafika, pengine sifike. Hebu mimi nifanye mapema. Hili litakufanya uondoe uvivu kwa hakika. Na uvivu si kitu kizuri kwa Muislamu. Uvivu si kitu kizuri hata kwa binadamu mwingine hata kama si Muislamu. Jambo baya sana manake. Mtume katika dua zake nyingi ambazo akiomba, alikuwa akimwomba Mola wake amlinde na uvivu. Wa adhanu al-ishai bi idhnillah tabaraka wa taala. Naam. Basi faida ya tatu katika hadithi hii, al-hadhu ala taksiril amali, nihimizo juu ya kufupisha matumaini. Li anna dhalika, kwa sababu unapofupisha matumaini ya kufika lazima asubuhi, au matumaini ya kufika jioni, au matumaini kwamba wewe siku unazo za uhai bado, fupisha, punguza matumaini haya. Au kitu utakuwa nacho siku zote tu, punguza matumaini haya. Ogopa kwamba iko siku kitakuondokea ghafla. Wahi mapema basi, fanya kitu. Li anna dhalika yadu, jambo la kufupisha au kupunguza matumaini litapelekea ila salahi la amali, kwenye utendaji wa mambo mema haraka haraka. Wa yunaji mina tarahi, na litakunusuru katika jambo la uzembe na kudorora. Walkasali, na uvivu. Mtume katika dua zake akiomba sana Mwenyezi Mungu amuepushe na uvivu, kwa sababu uvivu ndo uadui mkubwa kwa binadamu. Faida ya nne katika hadithi hii, alhathu ala ghtinamil fursi. Hapa pana himizo juu ya kutumia fursa, wakati mtu anaupata autumie. Lilmazidi mina taa, fursa yenyewe aitumie katika kuzidisha upande wa taa. Asipoteze mtu wakati bure bure kabisa, wakati ni mali sana. Wa adami atabattu'i fiha, na awache kabisa kuzembea zembea kufanya uzito katika taa. Taa ni katika jambo ambalo mtu atakiwa awe kachapuka sana, mwepesi sana, anazikabili haraka haraka. Na faida ya tano katika hadithi hii, as-sihhatu wal hayatu, uzima na uhai, vitu viwili hivi. Ghanimatani lilmu'min, ni ngawira, ni mali kubwa mno ambazo mu'min anatakiwa azifahamu kapewa na Mola wake. Kila unapojiona bado uhai na khalafu mzima wa kiwiliwili, mzima wa afya, hizi kwa hakika afya na uhai, ghanimatani lilmu'min, ni ghanima mbili kwa upande wa mu'min. Ghanima maana yake ni mali kubwa, kama vile watu wamekwenda vitani wakapata ngawira. Ghanimatani lilmu'min, yajibu, basi ni lazima an yastafida, ajitahidi mu'min awe anafaidika. Yajibu an yastafida, kwa kuwa ni mali uhai na uzima, ni wajibu mu'min awe anafaidika minhuma, kutokana na ghanima mbili hizo. Bi amali lkhairi, kwa kutendea uhai, kuufanyia mambo mema. Atajuta mtu baadaye kama ataupoteza uhai wake akufanyia mambo mema. Mwenyezi Mungu atamwambia mja wake kwa kumuuliza swali wakati yuko motoni anateseka, atamwambia awa lam nu'amirkum, masikitika nini? Kwani mimi sija kupeni umri nyinyi, ma umri ambao yatadhakaru fihi man tadhakara, ulikuwa unatosha kumfanya akumbuke anotaka kukumbuka. Umri unatosha, umri wa watu utakaopewa unatosha. Ndio Mwenyezi Mungu hikima yake kataka umri huo. Ikiwa miaka yenyewe ni 20 tu utapewa, basi inatosha hiyo hiyo. Mwingine kabahatika mpaka 40 kafika, mwingine 50, basi Mwenyezi Mungu atamwambia mja wake siku ya kiyama, awalam nu'ammirkum, kwani hatujakupeni nyinyi, hatujakupeni umri duniani, ma umri ambao yatadhakaru fihi man tadhakara, ulikuwa unaweza kumtosha kukumbuka atakaye kukumbuka. Isitoshe, waja'akumun nadhir, na alikujieni muonyaji vile vile. Fadhuku, basle onjeni, fama lidhalimina min nasir, hakuna kwa ajili ya madhalim mwokozi wake. Sasa endeleeni kuhisi adhabu, sinambia hivyo la hivyo la hivi, ala umri nimekupeni. Kwa hivyo umri rasilimali kubwa sana kwako binadamu.
الصحة والحياة أفيا نوزيما غنيمتان نكتك غنيما بيلي للمؤمن كمؤمن يجب أن يستفيد منهما نواجب مؤمن أو كفايدك نوحاي نكفايدك نأفيا أجي أوليزي متو من أفيا نفانيا نيني نمفانيا نيني كأفيا هي أبنيوما إذا ساسا نفانيا نيني نخلاف نمالنغو غاني أبنبيلي قبل كفاكو أنغو كلا سيكو جي أوليزي كأفيا أو حيو قلوناو miaka yangu iliyopita nyuma nimefanya nini? Ukijiona kwamba uko mpungufu sana wa akhira, unafanya kitu, basi hivi sasa jiulize unafanya nini hivi sasa? Kabla Mwenyezi Mungu hajavunja vunja nguvu za kiwiliwili, unafanya nini hivi sasa? Na halafu kama utapewa nafasi ya miaka 10 zaidi mbele. Na huenda usipewe. Kama utakuwa na nafasi ya miaka 10 zaidi mbele, una malengo gani? Utafanya nini? Na Mwenyezi Mungu huwa anakutizama kwenye moyo wako na azma ulizonazo. Kutizama tu. Na kama hakuna malengo ya kuabudiwa yeye, hakuna malengo ya kutiiwa yeye, basi waalamu tambueni anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi. Mwenyezi Mungu mara moja anaweza ku intercept akaingilia kati baina ya mtu na moyo wake hata zile azma asizifikie akamkwamisha kwa mikusha. Aula laka fa aula. Leo imekufika siku ya kuondoka imekufika. Thumma aulala ka faula. Unasema vipi? Hukusali ngoja kidogo. Laula akhartani ila alani kari. Hapana. Azma zako ziko si nzuri moyoni. Hujajiuliza wewe umri uliokuwa ulifanyia nini na hivi sasa unafanya. Hujajiuliza. Na khalafu katika mipango yako ndo kwanza umeweka nia mbaya moyoni. Hivi sasa hivi hapo ulipo umri huo huo ndo kwanza una mambo mabaya katika moyo. Basi huwa inakuchukua. Weka azma nzuri angalau. Weka azma nzuri kwamba hapa nilipofika hapa sura ngapi nilizonazo za Qur'ani mimi kwenye kifua changu na ninajua maana yake. Basi una azma gani mpaka sasa hivi? Ukijiona kwamba una kasoro fulani ya Qur'ani al-Karim, una azma gani hivi sasa? Na hivyo vijipesa viwili vitatu viliopo, una azma gani hivi sasa? Uko nyuma umefanya nini? Hivi sasa unafanya nini? Na halafu Mwenyezi Mungu akikupa miaka kadhaa wa kadhaa, utafanya nini hapo mbele? Unaangaliwa sasa. Bi amali alkhairi afaidike mwanadamu kwa neema mbili hizi, uhai na uzima, kwa kutumia katika mambo mema. Wala fala yanbaghi, basi haitakikani lahu kwa huyo mwanadamu, an yafruta au mu'min, an yafruta kupuuza kuwacha fihima katika neema mbili hizo, uhai kapewa uzima kapewa, fima la yanfauhu fi akhirati, akatumia pumzi zake akatumia na uzima wake katika mambo ambayo hayato kuja kumpatia manfaa huko akhira endako. Atakuwa amejikunja naangalia watu wanapewa neema zao na khalafu uhai alipewa. Si kama alinyima alipewa, na wengine na wasikia na kuwaona, pengine ni wanawe, wamekufia tumboni, hata ardhi hujaikanyaga. Unadhania una makosa gani wale? Unadhania kuna ujinga gani ulipita hata mtu akaondolewa mapema duniani? Na wewe kwani nani hasa? Kwa upande wa Mwenyezi Mungu wewe kwani nani? Hata kwamba uko mpaka leo kwani wewe nani? Una uhusiano gani na Mwenyezi Mungu hata ukapewa umri mpaka sasa hivi? Basi sababu ya Mwenyezi Mungu kukuweka nini bwana? Nini? Jiulize ulifanya nini hivi sasa hivi unafanya nini na khalafu una maazimio gani katika moyo kabla ya Mwenyezi Mungu hajaanza kuvunja vunja nguvu katika kiwiliwili, kabla hajaanza kuondoa power ya kusikia, power ya kuona, miguu, kabla hajaivunja vunja ulimi wako, sasa hivi unafanya kazi barabara na mpaka akili vile vile iko shwari. Wengine tuwazima akili huchoka tena mtu akarejea kule na kutoka, sasa hivi bado akili yako inapanga na kupangua vizuri sana, iko nzima sana. Basi hii akili kwa nzima tu, hii akili utatumia vipi wewe kwa hapa pabaki hapa kabla ya kwenda kaburini? Utatumia vipi akili hii nzima iko makini? Hiyo ilikuwa ni hadithi nambari 15. Insha Allah Taala tutakapokuja katika darasa nyingine ya fikia Riyadhus Salihina tutakuja kuondokea kwenye hadithi nambari 16 ya mlango huu wa 55. Katika dua tutakazoomba punde hivi, kuna mwenzetu huyu kwa jina anaitwa Ramadhan Juma Ramadhani, anaomba dua
kwa waislamu wenzake. Yeye ana safari, atakwenda India kwa ajili ya matibabu ya macho. Kwa hivyo anaomba dua ya safari, na vile vile anapokwenda huko afanikiwe katika matibabu. Kwa hivyo inshallah katika dua atakazoomba vile vile tutafanya kumkhusishia na yeye vile vile, kumlipa au kumtimizia ombi lake hili, kama Mwenyezi Mungu ampeleke salama na khalafu arejee akiwa na macho yake kamili, anaona kila kitu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زيننا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. فنسألك اللهم بأنك أنت الله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فنسألك اللهم بأسمائك الحسنى كلها وباسمك الأعظم الأجل الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي، أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفي عبدك هذا، اللهم اشفي عبدك هذا، أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين. يا ميسر كل عسير، يسر له كل عسير. اللهم يا ميسر كل عسير، يسر له ولنا كل عسير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار.